Na bila shaka ni taarifa ya kutia moyo hiyo ya Bi Fatuma iliyotoka kwa na Hamza Yusuf kutoka eneo la kule Garissa. Huko pia tumefika. Na basi katika taarifa nyingine tunaelekea hadi eneo la Odhaya ambapo mbunge wa Odhaya Bi Mary Wambui leo ameandaa dhifa ama sherehe ya kukaribisha nyumbani na kusherehekea ushindi wake baada ya kuteuliwa kama mbunge wa eneo hilo katika uchaguzi uliopita. Dhifa hiyo ili ya shangwe na nderemo na pochopocho ya kila aina kama unavyoona katika runinga yako hapo, wenyeji wa eneo bunge hilo wakijitokeza kwa wingi angalau kila mmoja aweze kupata angalau tonge la mapochopocho haya ambayo alikuwa yameandaliwa kwa heshima yao kama njia moja kutoa shukurani kwa kumpigia kura Bi Mary Wambui kama mbunge wa eneo hilo. Nyama baba nyama funiko acha bravo baba maude nyama na kimaika mmeka nyama hizi. Nashukuru nyinyi wote watu wa Udhaya kwa vile mlifanya mkasimama na mimi. Mukasema mara ikikuwa ni shida gani utasimama na mama. Mungu ambariki. Kwa ninyi mlipopatia yeye kuwa mjumbe wenu, sisi tulishukuru kila mahali. Hata sikio tulichinja mambuzi na fikiri nilikwisha kidogo. Karibu tuende tutafuta ya msafeni kidogo. I'm happy members of parliament are here. We will soon be engaging them to amend the necessary laws to enable coffee farmers, tea farmers to add value to coffee. Na hiyo tutafanya tayari.